Hamjambo wanafunzi wa darasa la tano, karibuni katika kipindi chetu cha Kiswahili siku hii ya leo. Na ningependa leo tuzungumze kuhusiana na tarakimu. Na tarakimu ambayo ningependa kuzungumzia leo ni hii ya 10,000 hadi 100,000. Katika darasa la nne tulisoma kuanzia tarakimu ya 1,000 hadi 10,000, lakini leo hii yetu itakuwa ni tofauti na ile ya darasa la nne. Tunasema kwamba tarakimu ni alama au herufi iliyoandikwa kwa kuonyesha idadi na huwakilisha nambari 0 hadi 9. Naam, mwanafunzi, je, ni herufi gani au ni tarakimu gani ambayo ulifunzwa katika darasa la nne? Kwanza kabisa, tutaanza kwa kile kikundi tunachoita kwamba ni kikundi cha moja, ambapo huwa imebeba kuanzia 0 hadi 9. Ambapo tunasema kwamba hii, tutasema kwamba ni 0, ndiyo, lakini sasa tukianza kuzihesabu vile, tutasema kwamba hizi zote zimebeba kikundi cha moja. Hii inakuwa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hadi 9 mtawalia. Tukitoka hapo katika kikundi hicho, tutaingia katika kikundi kile cha 10, ambapo itakuwa imebeba kuanzia 10 mpaka 90. Kwa hivyo tunasema kwamba ikiwapo tuko na hivyo, tunasema kwamba tuko na 10 ambayo tunaandika vile. Ikiwa ni hivi, tutasema kwamba hizo ni 11. Tunaweza kusema kwamba hizo ni 96. Hivyo hivyo tukisonga mbele. Alafu tukiingilia katika kile kikundi cha mamia au 100, basi tunasema kwamba tuko na vile mpaka pale. Kwa hivyo hii itakuwa ni 100 hadi 900. 100 tukitaka kuandika, lazima utapata kuona kwamba kuna tofauti kati ya 100 na 10. 10 ina 0 moja, 100 ina 0 mbili. Kwa hivyo tunasema kwamba ikiwa ni vile, tunasema kwamba hii kwa mfano tunaweza kusema kwamba hiyo ni 101, 101. Tukisonga, inaweza ikawa tuko na 7, 4, 7. Kwa hivyo hii itasema kwamba ni 747. Tukitoka kwa 100, tunaenda kwa 1,000 ambayo tulisoma katika darasa la nne. 1,000 ina 0 tatu. Kwa hivyo tutaanza pale mpaka hapa. Kwa hivyo hii ni 1,000, 0 tatu, na tukianza kuhesabu kuhesabu zile 0 tunaanzia huku 1, 2, 3. Hapa ni 9. Kwa hivyo hizo ni 1,000 ngapi? 9. 1, 2, 3, alafu hiyo ni 9. Kwa hivyo tutasema kwamba ikiwa tumepewa herufi hiyo, kwa hivyo hii tutasema kwamba ni 1,500, koma. Kwa hivyo tukiandika pia lazima tuangalie zile alama. Hiyo ni 1,542. 1,542. Kwa hivyo hivyo ndivyo tulivyosoma katika darasa la nne. Kwa hivyo leo tumefika katika darasa la tano, itatulazimu tuanze kwa kuangalia hapa kuanzia kwa 10,000. Kwa hivyo tunaingia katika kikundi cha 10,000. Kikundi cha 10,000 ambayo itaanzia hapa kuanzia kwa 10,000 hadi pale mwisho ambayo itakuwa ni 100,000, ambayo pia tutaita 100,000 au laki. Kwa hivyo tukianza, ningependa tuanze kuangalia. Naam. Kwa hivyo tukianza kuangalia kuanzia hapa kwa 10,000 na hadi 100,000, ambayo pia nimesema kwamba ni hii tutaita 1,100, au tuite 100,000, au ukipenda unaweza ukaita
moja, unaweza ukaita laki moja. Kwa hivyo majina yote haya matatu yote yanaingia hapa. Naam, tuanze kuangalia. Mimi kama mwanafunzi nitahitajika kujua vipi tarakimu? Maswali ambayo nitakayoulizwa, nitaulizwa maswali mawili makuu. Nayo maswali hayo ni kama andika tarakimu katika au kwa kutumia maneno, andika kwa maneno au andika kwa tarakimu. Ukiandika hivi, herufi hizi ndizo sasa tutasema kwamba hizi sasa ndizo tarakimu zenyewe. Ukiandika majina ya herufi hizo kama 1, 2, 96, hizo tutasema kwamba sasa utakuwa umeandika nini? Utakuwa umeandika kwa maneno. Na hivyo basi tuanze kuangalia 10,000. Tukipewa 10 hivi, hivyo tunataka kwanza kuangalia ni vipi ambavyo nitakavyoandika tarakimu hii kwa maneno. Nikitaka kuandika kwa maneno, nitaanzia hapa niangalie. Hii inasimama ikiwa peke yake ambayo ni moja. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni moja. Hii itaanguka katika kikundi cha 10. Hii 0 itaanguka katika kikundi cha 100. Nakumbuka nilisema kwamba 100 ina 0 ngapi? 3. Lakini idadi ya tarakimu ambazo ziko pale ni 3. 0, 2. Kwa hivyo tutaanzia hapa 1, 10, 100. Alafu hapa sasa tunaingia wapi? Tunaingia kwa 1,000. Hapa tunaingia kwa 10,000. Tunaingia kwa 10,000. Kwa hivyo nikiambiwa niandike tarakimu hii kwa maneno, nitaanzia hapa nikiangalia kwamba vile ikiwa tutapanga kazi yako vizuri, utasema kwamba uko na 10,000, koma. Haya, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba tuko na ati ni 0,0,1, utasema kwamba ni 10,001. 10,001. Lakini tuwe makini, kwa sababu mtu atakuja kukuuliza, je, ikiwa hii ni 10,001, basi je, hizi zitakuwa ni ngapi? Hii tunasema kwamba ni 11 1,000. 11,000. Naam. Mtu akakuuliza, je, na hii je itakuwa ni ngapi? Hii itakuwa ni ngapi? Hii tutapanga tena vizuri. Tuanze kuangalia, hapo ni 1. Hapo ni 10. 100. 1,000. Alafu 10. Kwa hivyo tutasema kwamba hizo ni 10 ngapi? 11. 11,000. 11,001. Tusonge. Kwa hivyo ikiwa tutapewa tarakimu nyingine tofauti, tunasema vipi sasa? Tusonge mbele, tutoke kwa 10, tuanze kuangalia mengine. Tumepewa idadi hii. Nimepewa, ama niseme nichukue herufi nyingine tofauti na 0. Hii ni 7. Kwa hivyo nataka kuiandika kwa tarakimu. Nikiandika kwa tarakimu, nitaanza hapo. Tumesema kwamba hapo tunaanza kwa 1. Hapa tunaingia kwa 10. Hapa tunaingia kwa 100. Hapa tunasema kwamba ni 1,000. Alafu hapa tunamaliza kwa 10,000. Kwa hivyo tukitaja, tukiandika kwa maneno itakuwa ni ngapi? Tunasema kwamba, kwa hivyo sasa utakuja kuangalia kwamba hizo ni ngapi kwa pamoja. Kwa pamoja tunasema kwamba hizo ni
hamsini na sita elfu. Hamsini na sita elfu. Sabini na nne. Tuangalie nyingine. Tumepewa vile, tuende haraka haraka, tutasema kwamba hapa tuko na kumi yetu, hapa tuko na mia, hapa tuko na sahani, hapa tuko na moja, tuko na kumi, tuko na mia, alafu elfu, alafu tunamaliza kwa kumi. Kumi elfu. Kwa hivyo tunaanza, tunasema kwamba kama ni kumi elfu, kwa hivyo hiyo ni themanini na ngapi? Nne elfu. Hiyo elfu lazima itoke. Haya, hapa sasa tunasema kwamba hizo ni mia ngapi? Kwa sababu sasa unakuja unaiangalia vizuri, hii ni mia, na mia ambazo tumekuwa pale ni ngapi? Mia nne. Kwa hivyo tunasema mia nne, alafu tunaingia katika kikundi cha kumi. Kwa hivyo hizi ni kumi ngapi? Nne. Kumi ngapi? Kumi nne zinatupa arobaini. Arobaini na ngapi? Arobaini na nane. Arobaini na nane. Kwa hivyo tukisonga mbele utapata kuona kwamba mtindo utakuwa tu ni huu, na itakuwa ni rahisi sana kuandika nambari kwa tarakimu au kwa maneno kulingana na jinsi ambavyo utakavyopanga kazi yako. Ukipanga hivi kazi itakuwa ni rahisi. Alafu mwisho, kwa sababu tumesema kwamba tunafika hadi mia, tuseme kwamba tumepewa hivyo. Kwa hivyo hii kwa maneno itakuwa ni hapo tunasema kwamba ni kumi, tuko na mia yetu, tumesema kwamba ni moja, tunaanzia moja, tunaenda kwa kumi, tukitoka kwa kumi tunaenda kwa mia, tukitoka kwa mia tunaingia kwa elfu, tukitoka kwa elfu tunaingia kwa kumi elfu. Tunaingia kwa kumi elfu. Kumi elfu hii itakuja vipi? Kwa hivyo tunaanza hapa, nambari hizi za kwanza, kumi elfu zetu ni ngapi? Tunasema kwamba pale tuko na tisini na tisa. Tisini na tisa elfu, koma mia. Hizi ni elfu ngapi? Elfu tisa. Samahani, si elfu bali ni mia, kuna koma pale, kumbuka. Mia tisa tisini, hizo ni kumi na tisa, moja. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyopanga kazi yetu. Tukipewa hiyo tutaandika kwamba hii ni laki moja elfu, au ukasema mia moja elfu, au ukasema kwamba ni mia moja elfu, au ukasema kwamba ni elfu mia moja. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyoandika tarakimu kwa maneno, au tunaandika tarakimu kwa herufi. Ukipewa andika kwa tarakimu, kwa mfano andika kwa tarakimu, ukapewa sabini na sita elfu,
156. Utakuwa ni vipi? Kwa hivyo kile ambacho nitaanza nacho, nitaanza na 76,000. Kwa hivyo elfu ina sufuri ngapi? Elfu ina sufuri tatu. Kwa hivyo nitaandika sufuri ya kwanza, ya pili na ya tatu, niweke koma, alafu niandike 76 yangu. Pili, 156. 100 na sufuri ngapi? 2. 100 hapo, 56 iko pale, alafu unajumlisha, unaongeza. Ukiongeza pale unakuwa na 651.67. Kwa hivyo inakuwa ni 76,156. Kwa hivyo wanafunzi, ukifuata mtindo huu, nina imani kwamba utapata kuelewa kwamba itakuwa ni kazi rahisi katika kuandika kazi, kama ni kuandika kwa tarakimu au kwa herufi au kwa maneno ukipenda. Na hivyo basi nimekuandikia zoezi fulani kiasi tu, maswali 9 ambayo yatakupoza na yatakusaidia katika kujibu maswali ya tarakimu. Kwa hivyo ni hayo tu, tukutane tena siku nyingine tena inshallah. Asanteni.